Salam alaikum. Karibuni Abdias channel. Leo ninawaonesha jinsi ya kukoroga chapati. Hii ni coconut border. Maji ya glasi tatu. Bata. Mafuta ya bata. Alafu hii ni zest. Hii ni baking powder. Ni sukari, chumvi. Atuko wengi wacha tu nifanye kikombe mbili. Kikombe mbili inatosha. Maji kikombe mbili. Thank you.
put some ingredients. But 40 minutes even do you dance for people. Dance for people. 40 minutes. Okay, we do. This is how you subscribe to my Lango Latias Kitchen. To another tena. It's going to be in